umesema ulilea mtoi for 4 years in prison. Yes. How is it like bringing up a child in a place whereby una freedom? Ni ngumu, ni jela ndani ya jela ingine. Kwa sababu huyu mtu huyu ishaki kublame. Watoto huko uchanuka. Wacha sahi unasema ati mtoto wa 3 years huku inje, ajui mambo. Mtoto wa 2 years pale ndani anajua kila kitu. Kama sahi nikieka mtoto wangu na watoto wa huku inje. Venye ana behaving mpaka watu wenye wako nje wanajua, wanasemanga hai, huyu mtoto ni mtoto kweli. Mbona? Anakuanga ako alert. Mpaka akiona askari anakuambia ule ni askari. Hata kushika kupeleke ndani. Ni mtoto wa nani akiwa 4 years anajua kuna jela.